Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, ungana nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Michezo na burudani, Interend we trust. Yes, okay, Interend we trust. Bonyeza neno subscribe kama bado hauja subscribe channel hii hapa, ili kusudi uwe wa kwanza kupata taarifa za kimichezo pindi tu tunakapokuwa tunaziweka kwenye channel yetu. Lakini kwa liki ambaye ndio mara yako ya kwanza kabisa kukuta nasi, basi bonyeza neno subscribe, washa alama ya kengele ambayo itakuja mara baada ya kusubscribe, like hii video, comment, share na marafiki zako, pia utakuwa umekwisha kuqualify kuwa miongoni mwa wanafamilia wetu ambao wanafurahia sana kile ambacho Football Planet tunakuwa tunakifanya. Leo ndani ya Football Planet nataka nikuletee wachezaji wanne ambao ndani ya klabu ya wekundu wa Msimba Simba Sports Club pindi wanapokuwa uwanjani hutumia IQ kubwa sana, na uwezo wao wa kutumia akili ya ziada wanapokuwa mchezoni huwa wanatumika kwa kiwango kikubwa, au wanapokuwa kwenye mechi huwa wanacheza kwa utulivu mkubwa sana. Mchezaji wa kwanza anaitwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior Joyara. Ni mchezaji wa Simba, amezaliwa mwaka 1996. Ni mchezaji ambaye anatumia IQ kubwa sana anapokuwa uwanjani, na hajawahi kuwa mwingi wa kupata majeraha tangu anapokuwa uwanjani mpaka mwishoni mwa mchezo. Mchezaji wa pili anaitwa Shomari Kapombe, amezaliwa mwaka 1992. Na mchezaji wa tatu anaitwa Che Marone Junior, amezaliwa mwaka 1999. Na mchezaji wa nne anaitwa Clatus Chota Chama, ni Mzambia, amezaliwa mwaka 1991. Hawa ni mmoja kati ya wachezaji ambao hutumia akili kubwa sana anapokuwa uwanjani kwa ajili ya kumkabili mpinzani, na utulivu wao wanapokuwa uwanjani huwa wanakuwa ni mkubwa kweli kweli. Hii ni Football Planet, bonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe channel hii hapa, like hii video, comment hapo chini, alafu share na marafiki zako pia, ili usipitwe na update zote za kimichezo ambazo tunakuwa tunaziweka kwenye channel yetu. Lengo letu ni moja tu, kukuburudisha, kukuhabarisha na kukata kiu ya boya.